Sasa nyinyi kama watendaji, ni vizuri pia niliseme hili mkalijua kwamba tunahitaji kubadilika kuanzia kichwani na perceptions. Pale Dubai, baba yake mfalme wa sasa, Sheikh Rashid, alisema mwekezaji yeyote anayekuja na kiasi hiki, ardhi mpeni bure. Watu wakasema, mzee utauza nchi? Akauliza, mtu akijenga jengo la ghorofa 121, siku anaondoka nalo? Mzee anaondoka nalo? Linabaki. Na inakuwa ni facility ya alikowekeza na ni advantage kwa wananchi, kwa sababu wengi mtapata ajira, kwa sababu shughuli zote mnazofanya zinalenga kilichomo kwenye dira. Document ya pili, na bahati nzuri zote zimezinduliwa mwaka huu, ni sera ya mambo ya nje. Ukisoma document hizi mbili, wewe utakuwa ni mtumishi balozi, mwana diplomasia, kwa sababu nyie kazi zenu hamfanyi ndani ya nchi tu, mnatoka nje ya mipaka. So the moment unatoka nje ya mipaka ya nchi yako, you become a diplomat, kwa sababu you are representing the name of a country. Unawakilisha nchi, na hiyo nchi jina lake ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna nchi inaitwa Tanzania, tuna nchi inaitwa Jamhuri, JMT, au kwa Kiingereza URT. Na ndio maana tunakaa between the US and UK, Umoja wa Mataifa. Sisi tunakaa katikati pale. Ina sababu kubwa, sisi wote tunaanza na U. Okay? Sasa mnafanya makosa unapoulizwa ukitoka nje, which country are you from? Unasema I'm from Tanzania. Sasa mtu anakwenda kwenye T haoni Tanzania, lakini akienda kwenye U anakuta United Republic of Tanzania. So the official name nchi inaitwa United Republic of Tanzania. Kwa hiyo mnapokwenda nje, you are representing nchi inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wewe Joseph, kuna mtu anaitwa John Joseph, JJ, ukienda South Africa ukafanya kosa, hawatasema ni Joseph, watasema ni Mtanzania. Then conclusion itakuwa, unaona tabia ya Watanzania, mtu mmoja ametujumuisha sisi wote, kwamba mnaona tabia ya Watanzania. Ndio maana unapovuka mipaka, whether wewe ni mtumishi wa serikali au sio mtumishi wa serikali, hakikisha kwamba unalibeba jina la nchi ipasavyo. Kwa hiyo nitawa run through the way you should introduce, kujitambulisha. Nimesikia hapa unatakiwa utaje jina lako kwa maana ya majina yote, ikiwezekana matatu. John Joseph Lucas. Nidhani John Joseph Magufuli. John Joseph Lucas. Unaweka koma. Nafasi yako? Afisa utumishi. Koma. Wapi? Sasa unaishia hapo kama unazungumza na mtu nje ya taasisi yako. Ukivuka mipaka unaongeza United Republic of Tanzania, the country of origin, ili tukufahamu wewe unatokea wapi. Introduction yako ni introduction ya taasisi. Kwa hiyo ninaamini mkurugenzi, mna kitu mnaitwa the organizational culture. Na uwezi ukawa na organizational culture kama huijui dira au vision ya taasisi. How do you prepare invitations for events? Mnakuwa na mikutano ya uwekezaji, mna prepare vipi ili waalikwa waweze kujua what is going on? Plan and prepare for hosting. Kuna wawakilishi kutoka nje wanakuja kwenye taasisi sawa sawa na kwenu, South Africa, Malawi, Ethiopia.
how do you host such events? Seating arrangement and how you react appropriately. Expectation ni kwamba tukifika kwenye dining etiquette, kuna makosa mengi yanafanyika. Mtu anakwenda anakula, anachukua toothpick, anachokonoa meno, tunayaona akichokonoa. Akimaliza kijiti anakiweka pembeni hapa, anatembea nacho mpaka ofisini, masaa 5 kiko pale pale. Sasa sijui kile kijiti kina sukari au ni matumizi ya toothpick, matumizi ya vifaa kwenye dinner na nini. Ukimaliza kutumia toothpick, iache pale pale kama disposable, ni part of takataka. Sasa wengi wanaondoka nayo, inakaa mdomoni masaa 5. Kipindi fulani tuko New York pale, tumeendea rais anakuja General Assembly kama sasa. Mwezi kama huu. Wamekuja madelegation ya biashara kina mzee mengi, matajiri wote. Tumeandaa wazito wa Marekani 5 billion investors. Sasa tuko kwenye dinner exchange kufahamiana. Bwana, here is my business card and this is the profile of my company. Haya, wewe yako hapo iko wapi? Anamwambia yule bwana, naomba hiyo ya pili nikuandikie nyuma. Yaani huyo jamaa investments zake ni more than 5 billion. Alafu wewe unajiita investor, unataka uingie naye ubia, business card huna, unamwomba ya kwake ndio uandike details zako. Hapana, something is wrong. Alafu huko kwani mnamuita investor huyo? Marekani anashangaa. Business card unaweza ukakutana na Guterres, Secretary General, wengine hata wajui Guterres ni nani. Secretary General wa UN. Ambia, I'm from Tanzania, he's my business card. Siku anatafuta mtu wa kuwa msaidizi wake ofisini, anasema nina business card ya huyu Mtanzania. Hebu mtafuteni kokote alipo. Ni unaacha historia na networking. So business card. Then greetings. Unasalimiana vipi? There are different types of greeting. Lakini iliyozoeleka sana ni handshake. Na kwenye handshake kuna itifaki zake. Ikibidi mwende mkafanya handshake isizidi sekunde 5. Only 5 seconds. Sasa kuna mwingine akishika mkono wa mtu, especially wanaume, akishika mkono wa mwanamke hataki kuuachia. Dakika 5. Juzi nilikuwa na Rea, wananiambia mwingine anachukua mkono anauweka hapa. Unatafuta kitu gani? Na kwa kawaida siku zote mkubwa awe ni wa kwanza kuinitiate handshake. Akija waziri hapa, mwache awe wa kwanza kutoa mkono to initiate handshake. Na sababu ni kwamba mkubwa akikupa mkono huwezi kukataa. Ila wewe ukimpa mkono mkubwa hataki, anaweza kukataa. So don't embarrass yourself. Usijidhalilishe. Itifaki itakusaidia kutengeneza mahusiano mema, long lasting relationship. Na itakusaidia mnapofanya majadiliano, negotiation. Ofisi hii mna mambo mengi sana ya kunegotiate. Na itakusaidia pia to represent your country with dignity, heshima. Kienda umevaa vizuri, unaongea vizuri, huna kimbelembele. It takes time to respond. Sio kwa mfano kwenye mkutano kama huu, wewe peke yako ndio unazungumza. You don't give room to others to speak. Na kwenye diplomacy tunasema speak less, listen more. Diplomacy basically unagather intelligence. Kwa hiyo inabidi usikilize sana. Itakusaidia kuelewa settings za mikutano. Kwenye settings kuna sitting arrangement. Ukienda sehemu ambako mkutano wameweka majina, nyinyi Tanzania mko 5, ukakuta jina la Mwanahamisi liko hapa, la Fatuma liko kule, la Mbilinyi liko kule nyuma.
unaanza kusema mbona wametutenganisha? Unaanza kuhamisha la Mbilinyi unaleta karibu na Mwanahamisi, la Fatuma unalileta karibu na Mwanahamisi na Mbilinyi, eti mkae pamoja. Sitting arrangement unavyoikuta ina sababu kubwa. Sawa? Moja, kama mko watatu, tunataka mspread ule utatu kwa maana ya Tanzania. Yule atazungumza na wale kuhusu Tanzania, huyu atazungumza na hawa na huyu, sio kuwaweka pamoja. Okay? Lakini la pili, sitting arrangement ina avoid conflicts. Huwezi kumpanga North Korea next to the United States hata siku moja. Watapigana, mkutano utaisha. Kwa hiyo Marekani tutamweka hapa, North Korea kule, ku avoid confliction. Pia itakusaidia kufanya uchunguzi, simple investigations. Ni nini kinasemwa kuhusu wewe na nchi yako. Lakini itakusaidia kuwe na smooth interaction and arrangement. Sasa key aspects, etiquette ni muhimu sana, maana inakujengea heshima. La pili, lazima ufuate itifaki inataka nini. Kuna siku rais alikuwa anakwenda pale The Dome, ilikuwa awards za wasanii. Kafika, kuna wasanii wengine hawajafika. Walipofika wakaambiwa mwezi kuingia. Wakawa wanalalamika kwenye mitandao bla bla. Protocol ya rais haitakiwi kuvunjwa hata kidogo. Ni kwamba akisha ingia pahala milango yote inafungwa. Hakuna mtu kuingia. Na akisha maliza au akiwa kwenye ukumbi, hakuna anayeruhusiwa kutoka kabla yake. Anakuwa ni mtu wa mwisho kuingia na ni mtu wa kwanza kutoka. Hata hizi shughuli mnazoalikwa za national days za Marekani, Korea, Japan, mnakwenda kwenye residencies pale. Wakati mwingine unamkuta waziri mkuu ndio mgeni rasmi, sio? Mgeni rasmi akishaongea, wakapiga toasting, akaondoka, na nyinyi wengine wote ondokeni. Sasa nyingi ambazo ninaziona Waswahili hawa nao walipo, kwa sababu wanaona machupa ya wine yamejipanga pale, hawaondoki. Mwingine alishabeba na mfuko wa kubeba vyakula vinavyobaki. Mwingine ameshajiandaa chupa ya wine, ataiweka ama mfukoni. Ule ni ushamba uliopitiliza. Ukialikwa sehemu, hujaalikwa kwenda kuonyesha maonyesho ya kula. Umealikwa kwa sababu ya presence yako wewe mwenyewe. Na huwa tunasema kwenye hizi formal dinners, kula nyumbani ukashiba. Ukifika pale unachukua chakula kidogo. Sasa shehe hapa, kisahani lile likubwa linajaa mpaka anahitaji msaada wa kulibeba. Unajiuliza, huyu mtu atamaliza hiki chakula kweli? Na kweli anamaliza. Chakula ambacho nikitizama kinaliwa na watu watano wakashiba. Lakini umejidhalilisha kwa sababu the way you dine is your contract, is your image. Kwa hiyo itakusaidia. Communication. Kwanza, respecting cultural differences. Mnapokwenda nje ya nchi mkakula konokono, don't question about that. Respect the cultural differences. Mastering communication skills. Shida kubwa tuliokuwa nayo kwenye utumishi wa serikali ni communication skills. Utamkuta Mbilinyi anazungumza na Mwanahamisi, huyu ndugu yetu, huyu ndio mwana Yanga wa kwanza anaingia kwenye kikao changu. Wewe bwana mtu wa Yanga sio? Nilijua. Mwana Simba hawezi kuchelewa kwenye kikao hata. Jamani, mimi jukwaa mtume, najua kabisa nikitizama. Sasa wakati wanazungumza hawa, kumbe ana kitu anataka kumwambia mkurugenzi. Ana interact, ana intervene. Ile ni kosa kubwa sana. Subiri wamalize, then utasema samahani mkurugenzi, nilikuwa na jambo. Kwa sababu hata huyu anayezungumza naye ana jambo. So usiingilie mazungumzo ya wawili. Number 2,
hamruhusiwi kufanya communication na balozi zilizopo hapa bila kupita Wizara ya Mambo ya Nje. Kuanzia waziri wenu mpaka afisa wa chini, communication zenu zifanyike through the Ministry of Foreign Affairs. Ikipita Foreign Affairs, kuna desk officer wa ubalozi wa Marekani ambaye mnataka kumuona. Yeye ndiye anajua Marekani kuliko nyinyi. Na mtakayokubaliana yatarudi kwenye desk lake. Maana foreign ndio kiungo between a country with another country. Mkipata appointment ya kufanya kikao na balozi, hamna ruksa ya kufanya kikao hicho ubalozini. Hicho kikao kitafanyika ofisini kwenu. Kule ubalozini sio Tanzania. Pale ni Marekani, na ndio maana ndani mle hakuna bendera ya Tanzania. Wewe mzee wa Yanga ukimpiga mtu risasi, sisemi ukafanya hivyo, ukakimbilia ubalozi wa Marekani, hakuna askari yeyote hapa atakufuata mle. Yaani mle ndani you are protected kwa sababu uko Marekani. Kitendo cha polisi kuingia mle ndani itakuwa ni uvamizi wa nchi ya Marekani. So kikao kile kisifanyike mle, kifanyike kwenye ofisi zenu, kwa sababu nyinyi ndio host. Nyinyi sio wageni. Na kwenye communication, simu, unapopigiana simu, ukipiga simu ikaita mpaka mwisho haikupokelewa, unajipa muda kama wa dakika 5 upige tena. Ukapiga haikupokelewa, usipige tena. Kaa hata masaa 5. Lakini tabia za watu wetu including wanayanga, atapiga mara 10, mara 20, ukija kuangalia unakuta missed calls 26. Yaani hizi 26 utafikiri Mungu kaja anachukua watu wake, anakuambia bwana utaachwa njoo. Kumbe alichotaka kukuambia bwana unipitie wakati unaenda ofisini. Acheni tabia ya kupiga simu continuously. Na wewe uliopigiwa sasa, ukiona missed call, hata kama hujui, return calls. Hii itakusaidia vitu vingi sana. Kuna wengine hapa simu zikipigwa akaona haimo kwenye register, inakuja namba tu, hapokei. Sasa wewe ulishatoa business card yako huko, wengine hawakusave jina lako. They want to get in touch. Lakini pili, kuna mwingine anakuambia hicho chumba mlipo kuna bomu. Ondokeni. Kuna ule utano wa kina mama, mume anampigia mke wangu, nilipata shida kidogo, Fatma amenirash niko mwingine. Mke anamuuliza Fatma ndio nani? Sio kama mmeelewa. Yaani badala ya kuuliza hali yako ikoje, yeye yuko concerned na Fatma. Eti Fatma ndio nani? Akina mama. Yaani kwa vile kasikia jina la mwanamke, huyo Fatma ndio nani? Badala aulize hali yako unaendelea hivi. Kwa hiyo matumizi ya simu muwe very careful nayo. Listening to details. Kama hivi, natoa details. Sitegemee wewe unatumia simu. I need your attention. Siku zingine huwa anasema kwenye training critical kama hii, simu ziachwe kwenye magari huko, so that you have attention. Sasa unazungumza na balozi wa Uingereza, mnazungumza huku unatuma text. Are you listening to details? Are you paying attention to details? So protocol ina kudemand listen to understand, not to respond. Okay? Sikiliza kwanza uelewe, sio kujibu. So details hata kwenye mikutano ni muhimu sana. Being adaptable and flexible. Kwenye mikutano mingine kuna misuguano kwenye text. Unasema sisi Tanzania msimamo wetu ndio huu. Hapana, wakati mwingine be flexible, ili wakuelewe, sio? And adaptable. Confidentiality ni muhimu sana katika utekelezaji wa itifaki za kazi na maadili yake. Moja, kama mtumishi wa serikali ambaye umekuwa vetted,
tunakutegemea utunze siri.